have no job. Can you be able to emphasize how are you going to be improve that economically? Good question. Good question there. If amongst the 15 million people at the bottom of the pyramid is about 4 million jobless Kenyans. It is our considered position that through policy change in investments, by investing not in capital-intensive infrastructural programs, rather investing in labor-intensive infrastructural programs, for example, housing, cottage industry, agro-processing, value addition, informal manufacturing, we can create millions of jobs. I know the question many people ask, where are you going to find the money? Let me tell you, we didn't have to look for additional money for us to do the 10,000 kilometers of roads we have done. We changed the model of building roads. We didn't have to get more money to connect more people to electricity. And we have connected, now going to 8 million. We didn't have to get new money. We changed the model of connection. And that is why we are saying, to fix this economy, using the same resources we have, by changing the model, we can create more jobs, we can create more enterprise, and we can get farmers and pastoralists supported to produce more. That is the bottom-up economic model. Yes, madam. Jina langu ni Elizabeth Mutuku kutoka TV 47. Kuna swala la safari yako ambayo ilikuwa ifanyike kule Uganda. Ningependa kusikia ni kipi kilitendeka, manake ukiangalia taifa la Uganda linasema halikuwa limearifiwa kuhusiana na hilo. Swala la pili, iwapo Jubilee, serikali ya Jubilee ilisambaratika, ni kwa nini mnaendelea kuwa ndani? Asante sana. Jambo la kwanza, mambo yale umeguzia hayakuwa agenda ya mkutano huu. Na hilo jambo tushalizungumzia, iko nyuma yetu. Sisi tunatizama tukienda mbele. Kwa swali lako la pili, sisi si waalikwa, we are not guests in any place. We join parties by choice, and you live by choice. So nobody should be bothered, you know, and nobody should ask anybody why you are still here. This is a democratic country. So people make choices at the opportune moment when they think different choices are necessary. Thank you. One last more. Leto and yes, Sema Leto. Okay, Dipi, I'm Kaemba from Ebro TV. Okay, Kaemba. Yeah, my concern is about some of the issues being raised through the bottom-up approach. These are some of the issues maybe that can actually be implemented through some of your members of parliament, if they can actually come up with this, the legislative laws. Why is it taking long for some of the hustlers, for some of the MPs to actually work out issues affecting the hustlers currently? Because you understand, last time you said that some of the issues even being proposed in the BBI, your MPs can actually work on them currently. I think if you read our statement, you will find the answer to your question. Bwana Kaemba. Yes. I'm Stephen Leto from Citizen TV. Kenyans were yesterday taken aback
when you opposed the establishment of a 4 billion shilling security factory in the country. And one will ask, why would you oppose a security factory that intends to boost security in the country? Or another one would accuse you of trying to run away from either the failure or the achievements of the current regime of the Jubilee Party administration. Since you are not in the room where I made that statement, I would recommend that, I think it's available on YouTube, my statement of yesterday, Leto. And if you read, if you listen to what I said, it is not what you are saying. I neither opposed nor am I trying to run away from anything. So if you just look at it, it will answer your question. Yes, my good friend. Jina langu ni the last one. Yeah, naitwa Chacha kutoka Switch TV. Na swali langu ni kwa Mkenya kwa ida ambaye katika uongozi ambao umekuwa ukihudumu, swala la deni limekuwa tatizo ama changamoto. Je, bottom up approach itasuluhisha vipi swala la deni humu nchini? Good question. You had a chance. Sorry. Thank you very much. Swala hilo la deni tumelizungumzia kwa kirefu kwamba njia ya kutatua tatizo kubwa la madeni katika taifa letu la Kenya ni kuhakikisha ya kwamba tunapanua na kuwawezesha wananchi wengi, hasa wale hawana kazi, wale biashara yao ni ndogo, na wale hawazalishi kilimo ya kutosha. Tukiwawezesha wale hawana kazi wapate kazi, wataanza kulipa ushuru wakipata kazi. Tukiwasaidia wale wa kufanya biashara kuwapa mikopo yenye riba ya chini, biashara zao zitapanuka na zitainuka, wataanza kulipa ushuru. Wakulima pia watazalisha chakula ya kutosha, wapate ile wanaitwa surplus, waweze kuuza, ndio tuweze kupata ushuru. Hawa Wakenya wote karibu milioni 5 tukiwawezesha kujumuika na wengine katika uchumi wa Kenya, pia tutakuwa tumewaongeza walipa ushuru karibu milioni 15, kuongezea wale walipa ushuru walioko sasa, kumaanisha tutapata ushuru zaidi. Na tukipata ushuru zaidi ama kodi zaidi, tutakuwa na uwezo wa kusimamia mambo yetu ya maendeleo na vile vile kugaramia kulipa madeni yetu. Na vile vile tutaanza kupunguza na kuondoa baadaye completely kukopa madeni, kwa sababu tutakuwa na pesa ambayo sisi wenyewe kwa kuzalisha uchumi wetu kupitia hii bottom up model ambayo itawawezesha wale ambao hawana kazi wapate kazi, wale hawana biashara wafanye biashara, na wakulima wazalishe zaidi. Hiyo growth ya economy ndio itatusaidia kuwa na resources ya taxes nyingi, na itatuwezesha kuendesha serikali yetu bila ya kwenda kutafuta mikopo kutoka China na sehemu zingine. So bottom up holds the key to not only us creating jobs, creating enterprise and enabling our farmers, it also provides the key to us sorting out the big crisis of debt by making sure we have more Kenyans brought into the tax paying bracket, because we have enabled either them to get jobs or their enterprises to grow or their productivity to improve.